karibu tena na baba kiongozi katibu. Asante. Kwa majina naitwa ndugu Ali Adam Chihangu, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa sisi kata ya Saranga. Lakini kwa leo niko hapa kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Zijue Fanzi Tanzania, ambayo tumekuja kusapoti jambo la vijana kwenye swala zima la sensa na makazi. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunajihusisha na masuala ya utalii, kutangaza utalii wetu Tanzania. Tumekuja na kauli mbiu inayosema tupo wangapi tukatalii, kwa sababu huwezi kwenda kutalii kama hujijui wangapi. Tukijua kama tuko wangapi, basi tunaweza tukachangia kipato cha taifa kwenda kufanya utalii kama wa Tanzania. Kwa hiyo mimi na wahasa wa Tanzania wenzangu, wa Tanzania wote, twende tukafanye tukajitokeze kwa wingi ili tuweze kuhesabiwa. Tukihesabiwa tunaweza kwenda kupata maendeleo ya nchi, tunaenda kwenda kupata maendeleo ya moja moja. Serikali inaweza kutupatia maendeleo sisi kama wananchi. Kwa hiyo na wahasa sana wa Tanzania wajitokeze kwa wingi bila kusita kwenda kutoa watu waliofichwa ili waende wakahesabiwe. Asante sana. Haya, tuende kwa pamoja. Viva vijana, viva! Weka ngumi hapa juu iliyoshinda.